Ambia jirani yako dada. Weka kitu cha wenyewe kiwe chini. Dada. Mwana amepata kitu che. Wewe si kwa kitu. Wewe ni mtu wa ajabu. Lakini kuna kitu juu ya. Ambacho huyo mume kama akipata kama iko che. Che. Ya jivunie. Bwana asifiwe sana. Amen. Wakati nilipookoka mwaka 2005 tarehe 15 mwezi wa 5. Bwana asifiwe sana. Katika maisha kitambo ilikuwa nimeteleza. Bwana asifiwe sana. Ifu niokoke. Lakini nilipookoka nikaambia Mungu vile nimekujua nimejua kweli na nataka nibaki mtakatifu kwa Mungu. Na nilipofika nataka mke niambia Mungu najua mimi si bikira kwa maana niliokoka kama dhani mambo yamefanya. Lakini tangu niokoke nimekuwa bikira wako mpaka sasa. Na nikamwambia nataka unipatie mwanamke ambaye ni bikira. I married my wife when she is a virgin. I guarantee you for free. I married my wife at the age of 32 when she is a virgin. Na nimaliza form 4. Sasa hii mtoto wa class 8. Six. Class 6. Amepiga wewe. Ameka. Wako hapa. Hapa kwa matrela mtoto wa tena usiku na mchana. Bwana sifa. And let me tell you, one of things ambao vileta heshima kubwa kwa mke wangu ni hiyo. I respect her because of that. Kwa maana hiyo mwili aliutunza hadi wakati Mungu alimpa mtu. Haleluya. Na najivunia kwa hata nisafiri niende America miezi 3. I'm very much sure mke wangu utambali nimemwacha. Amen. Lakini wengine wewe utakaji kutoka honeymoon. Bwana wewe una wasiwasi kama kweli ni yeye peke yake ama bado kuna wengine hata ukienda nyumbani sasa familia kuliko madeni. Kuna wengine wake wao kila nyumbani. Akaa siku mbili tatu kwanza apige simu aone amekuwa mteja, anaanza kuwa na wasiwasi. Huyu sayari za kwako wapi? Bwana simu yake ni mteja. Basi ndio alikupata katika hali ambayo ni ya kutatanisha. Hali ambayo si ya kuaminika ama kuaminiwa. Za jirani yako mtu wako atakuja kuamini siku moja. Hello? Atakuja kuamini siku moja. Ndio ni jirani. Vile huko kwa nagongo ya nyundo mtaani ovyo ovyo. Kweli kweli kuna siku moja mtu atakupata ajivunie ama atavumilia. Sasa nikuja upande wa njia. Bwana asifiwe sana. Ningekuwa na sehemu hii experiment ingeingia vizuri. Bwana asifiwe sana. Kuna na sehemu ukibandika hapa inashika vizuri sana. Kwa maana ni mara ya kwanza imebandikwa. Lakini ukitoa hapo bandike hapa wabandika hapa, inafika maaza taishiki, wapeweki na achena. Kuna vijana ambaye, itafika wakati Mungu anakupea, mtu ambaye alikupangia, lakini wewe mwenyewe, hauna makali, hauna nguvu. Kwa maana wewe tayari, ulitumika papo umekuwa uwezi. Umekuwa scrap. Scrap za mlepanga wapi? Kwa new brand ni manufacture zinaenda kwa vitu mzee penye viki. Ndio unajikuta kwamba utapata mtoto wa wenyewe alichiweka vizuri lakini wewe ulichiwesha uwezi perform. Uko useless. Hata kama utakuwa na nyama kilo mzima. Hata kama utakuwa na pesa mingi kwa benki. Uko na kazi nzuri sana. Utajikuta ya kwamba wewe sehemu nyingine mfanya shamba moyo wako sasa. Ndani ndani yako jiweke sawa sawa. Ambia kijana nina makali yako. Hali wakati wako. Hali wakati wako. Kwa sababu inatakana Mungu akusaidie.
Haleluya. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba wewe umebandikwa, umebandikwa, umebandika, hasa umefika mahali umekuwa kitu. Heri yule ambaye anajitunza. Hata mwenzake akimpata asema nimepata mwanaume, sio kumekuwa. Sasa kuna wanaume ambao ni kumekuwa. Wako tu bora uhai. Lakini ukija kwa sehemu fulani hayuko sawa, kwa nini? Kwa sababu alijimarisha. Efeso 5 mstari wa 3. Nimeanza kwa mstari wa 5. Weka mstari wa 5. Kuna kuna point hapo. Ile imesema na mtaji twende ina alafu rudi. Twende ina alafu rudi viunganishe na waelewe. Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Aha, tano. Si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Unamjua Mungu dada, ndugu, umeokoka wewe, kijana mzuri unaenda mbinguni. Mungu amekuokoa ukiwa mchanga. Shukuru wewe. Wengine nasemaga tungelio kama tuko wadogo. Hatupate hii njia ambayo naambiwa saa hii. Tuambiwe hii njia ambayo tunaipita saa hii tungeipita. Lakini hii mlisema kwamba hautafanya nini? Hautapita hiyo. Tuko na hiyo shortcut. Si Yeremia 6 imesema. 6:16 imesema hivi. Yeremia 6:16. Kuna njia watu walipita, njia za mama. Anakuambia tembea katika hii njia, ukue na raha maishani mwako. Lakini unasema hii hapana, sitaki hiyo njia. Ni tuko na yangu. Hiyo yako hiyo. Mwisho wake. Andike nasema kuna njia ionekanavyo kuwa sawa machoni pa Mungu, lakini mwisho wake ni mauti. Nikimalizie. Sasa tumalizie muda wa inaji wengine. Tuko tuna siku moja ya leo. Unajua kuna inaji wengine. Ephesians chapter 5 verse 3. Verse 3 to 5. Alafu mwingine. Lakini washerati washarati usitajwe kwenu kama wala uchafu wote wa kutamani kama ilivyo watakatifu. Mstari wa 4. Wala aibu wala maneno ya upuzi wala upishi, nayo hayapendezi bali hayafadhali kushukuru. Mstari wa 5. Maana neno hili nalijua hakika ya kwamba hakuna washirati wala wachafu wala wenye tamaa iye na wagu iye wakulio sana aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Hiyo ni kama tunarudia ile ingine ambayo tulisoma wala sikwe sana. Weka Wakorintho wa kwanza 6:16. Taandiko somee nyumbani. Ni Mathayo 22:23. Kuna mmoja mapepo ya ushirati ngapi? Saba. Hiyo ni Mathayo 22:23. Lakini niwekewa Wakorintho wa kwanza nasema, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Sasa sikia. Wewe mtu ambao unaenda na yeye haujui ameenda na watu wangapi. Bwana asifiwe sana. Na haujui katika hali ya maisha yake anatambulika haje katika anga yake. Kuna wengine wanaishi lakini katika ulimwengu wake neno kahaba lijiandika. Wakati wewe unajiingiza kwake, maandiko yamesema yule ambaye hata kama umeoko umejaza Roho Mtakatifu, inasema hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Sasa wewe ni dada mtakatifu, kwa bahati mbaya unasema tu nijaribu tu nione vile kunaendanga. Hiyo tu moja inakufanya wewe pia unaunganishwa na wakahaba na unakuwa mwili mmoja na wakahaba. Makahaba wakati wanahukumiwa pia kwa laini yao. Wala sikwe sasa. Wakati roho ya makahaba inatembea ikiwahangaisha, hawatulii kwa manyumba zao, pia unakuwa mmoja wao. Ambao hawezi. Wala sikwe sasa.
Bwana amani akusalimie. Mstari wa 18. Teremka chini mstari wa 18. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake. Ila yeye afanyaye zinaa kutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Kutokana Bwana asifiwe sana. Hiyo haileti madhara katika mwili wako. Bwana asifiwe sana. Amen. Angaje pia si mzuri. Licha pia ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Madharau na kiburi ambao wengine wamenenea hapa, hiyo ni dhambi hiyo, lakini haileti madhara katika mwili. Hiyo iko nje ya mwili. Lakini nimesema zina ambao na dhambi ya zina ni juu ya mwili wako wewe. Sasa ebona vile umeharibu mwili wako. Bwana asifiwe sana. Ndio nimekuambia wengine wataingia kwa ndoa, watafanyiwa deliverance katika hiyo ndoa, watafanyiwa kasari, wataombea maombi special, lakini ndoa isina. Kwa sababu hii mwili ilikamatwa katika anga, inakilenyiwa na mtu fulani mahali. Halo? Maneno imeidanganyana huko. Ati yake mwele yako ni kama mkia ya farasi, mwele yako ni kama kalamu ya muhili. Ati yake ni wewe tu. Hati kifo tukuna wewe. Hata saya jipe nyako. Bila alimu hati breko hata achana jipe nyako. Lema ambia maisha yake ni kifo tu, ni yeye tu, hakuna mwingi. Tukaweka boundary. Sasa umekuja hapo umejiunganisha na vingine, kinaanza kuumana, unasahau maneno ambayo ulitamka katika anga, uliingia prison ya maisha. Halo? Ambia jirani yako kwa mwangalifu. Ili uwe na maisha mazuri mbele. Kwa sababu hiyo inakumaliza. Hebu nafika mara wengine wanaingia kwa bagani ya ukunywa damu ya mwingine. Anachukua kipuli, anajitoboa, anaweka kwa juisi ya jamaa, pia jamaa anapotoa kwa juisi yake, wanaingizana mikono na wanakunywa pamoja, alafu amefunga. Yaani hata hiyo ni kombe na alikwisha pona. Kumbe kuna jimalizi. Kuna maagano mengine itakumaliza tu paka milele. Kwa sababu unaingia ndani kiujinga. Kuna maneno unaongea katika anga inachukuliwa. Bijamani linapotelea Nairobi, hata simu unapoteza. Hapo hapo unahangaikanga tu, unahangaikanga tu. Unaenda kwa wajeni kina umana, unatoka hapo unaenda kwa simu kina umana, unajaribu kwenda kwa James kina umana, mpaka unasikia kama kama po. Kila mtu wa baba yake. Unarudi unakaa ndio anasema I should start pole. Lakini history maarifa. Ndio. Mbe jirani yako linda historia yako. Kumi 13, 14. Imalizie pale. Mengine utaendea. About sexual purity. Kumi 13, 14. Na ushike hii kabisa na uende nayo. Mfaeni Bwana we Yesu Kristo. Wala usiuangalie mwili. Hata kuwasha tamaa zako. Bali mfanye nini? Mufaeni Bwana Yesu Kristo. Mbele ya yako. Vaa Yesu. Mavazi mengine toa. Vaa Yesu. Na ukivaa Yesu nasema kwamba wala usiangalie mwili hata kuwasha tamaa zako. Yaani kwa njia nyingine, wacha Yesu awe ndiye ametawala, yeye ndio kusema ya nakuongoza, bali si mwili ndio unakuongoza. Maana ukiongoza na mwili utatimiza tamaa za mwili. Na tamaa za mwili moja wapo nini? Uasherati, uchafu, uzinzi ambao umetajwa katika maandiko haya. Bwana asifiwe sana. Bwana amani atusaidie. Romans 6:13.
inasema wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoweni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma na dhambi. Bwana asifiwe sana. Hizo viungo vya mwili wako Mungu alikupea na na sababu kuu na makusudi kubwa. Amen. Sasa nimekuambia hii kitu ambayo nacheza nayo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na kama utaitumia vibaya zawadi, utakosa kuadhibiwa wala kuhukumiwa. Bwana asifiwe sana. Yamesema bali jitoweni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa. Hatuwezi tukaifia dhambi, Kristo aifie dhambi, tena tuyamushe tusimamishe mbele yake. Paka lazima tujitoe kwa Mungu. Kama tulikuwa wafu, sasa hivi Mungu Kristo alitukufia na akajitoa. Nasi pia viungo vyetu kwa Mungu viwe silaha za haki. Na Bwana mara tubariki, tutakuwa na maisha mazuri, maisha marefu. Hautakatishwa maisha kama wengine ambao wakinaona ni walikatishwa maisha. Hautafika mahali tukue na nyumba ambayo siko na taabu, ama tuishi maisha ya shida kwa sababu ya maangano na maisha mengine ambayo tuliishi ya zamani yatakayokuja na ukilemu hali yetu ana tukiwa katika nyumba zetu. Bwana amani atubariki, atutende mema.